My brother, the chairman of Jimbo la Magogwana, Mheshimiwa Wambora. Asante sana, Governor Mombasa. Mombasa, oye! Oye tena! Mimi napenda nyinyi sana. Napenda Mombasa sana sana. Na sababu hii, nilianza Mombasa kama district officer, D.O. Nikasoma mengi hapa Mombasa, na nilikuwa nimekataria hapa, mpaka pizi wangu wakaniambia tunataka uende mpaka Lamu, uvugue ile Jomo Kenyatta settlement scheme. Nikaenda huko, nikapeana mashamba, eka kumi kumi. Alafu nikaenda Ulaya kusoma saiti. Na tangu niwe governor, mikutano mingi, nimerete Mombasa. Mimi nimekosa au sijakosa? Mimi nataendelea kufanya hivyo, kupromote Mombasa, kwa sababu mimi napenda Mombasa. Nitaongea na governor wenu vizuri, nikiritaya, nilitaya hapa kwa beach, moja kwa moja. Kabisa, kwa sababu hizi ni second termers. Na hayo machache, governor amesema, yeye ndio county number one kwa kiserikali, ile numbering ya serikali. Lakini pia ni county number one kwa open sanctuary. Makofi kwake. Governor, mimi uliniambia umefanya heart surgery, nikajua nitakopi wewe mara moja. Nikarudi huko Embu, tukafanya surgery ya kwanza ya neurosurgery. Tumefanya 500 surgeries za kichwa. 500. Mimi nafuata mfano ya gavana wenu, ni rafiki yangu. Na nikakopi vizuri, tukafanya surgeries. Lakini kwa vile magovernors wale ambao wako hapa, hebu nipitie message yao. On behalf of your excellency, protocols, is only 1 minute, your excellency. I always take 1 minute, maximum two. On behalf of the council of governors, I take this opportunity to express my pressure to be part of this national launch. From the onset, your excellency, hiyo ingine nilisahau kwa gari ya Minister for Health. Lakini ni sawa. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba sisi tumeshukuru rais wetu kwa vile amekuja hapa, ametulete hapa kuhakikisha elonji ya universal health coverage. Na kwa vile tumesema tutaenda moja kwa moja, tutahakikisha kaunti zile zingine zote, zile 46 kama Mombasa, tutaiga mwitindo ya president, tutaendelea ndivyo tufungue universal health coverage mara moja. Kwa hayo machache, asanteni sana.